Eric Omoni. Naomba tafadhali kwanza, I'm the president of Kongo, usinipige picha na Infinix. Yeah? iPhone, uchukua video. Tekno tulia. Samsung, mnaweza kaa tafadhali. Thank you so much guys, God bless you. Yeah, yeah! Asante sana. Sasa hata wewe, Obina, did you see that? Sasa anaenda na farasi. Maandamano ilikuwa the other day. Umeenda uko peke yako. Nilipatia shida mingi sana. What was that? Ni farasi ya polisi nilirudisha. Kuna farasi ya polisi nilichukuliwa jana. Ah. Nikawarudishia. Oh, hiyo ni ile jenzi walenda nayo. Eh, ndio hiyo. Ukarudishia farasi. Obina, yo, mzee nashanga sana. Nisikia Raila alikuwa hapa na Winnie wakaenda. I wanted to ask Raila. Okay. How he does his maandamanos. Baba show me the way. Huyo ni smart. Maandamano za baba zinazanga 6 asubuhi. Uh-huh. The whole day mpaka jua ni giza inawatoa. Yeah. Yeah, tumeona. Yeah. Wanapita tena siku hii. Wazunguke kamukunji. Kamukunji. Hiyo ndio headquarter. Yeah. Tukuje hivi kwa baba's bedroom. Wapite. Wakuje town. Imara daima. Ndio hiyo tunaingia state house. Pipeline. Wanaume tialala. Maandamano za Eric Omondi ni 2 minutes. Ni kweli lakini wewe no suna na kuona kiasi moja cheki pa shikwa but Eric sasa wewe two problems first kama ungekuwa kama huyu kubebwa haungebebwa alafu baba anakuanga na strategy anaanza kamukunji anaichimba kikuja Eric anapoka kwake Karen kitu anapeleka direct parliament nishikeni umesikia baba akisema nishikeni ah msema na msinishike leo wamechoka na mimi baadaye hata huko kwa ubi imejaa wamenishika mimi na wanda niko hapa wamenishika hivi leo akasema wewe jifunge pingo bwana jifunge jifunge lakini swali sisi wote tunatakanga kuuliza wakikushika wanakufinya wacha tulize mama Kaila mama Kaila kwa hapa ndio huyu mama Kaila zinataja kazi rebo tatata generator iko Kenya power iko umefurahia okay endelea kama iko sawa wewe endelea iko sawa but baba ni mtu from we are we look up to baba shida baba kwanza baba anakuwa na dancing style moja hata hebu ita baba akona all right hata weke reggae haya hata weke blues hata weke kudade wewe ita tu baba bige tafuta hizo weka samba tunaza na reggae haya ita all right ladies and gentlemen the person of a